kunyumba ya padiri. Hiyo na watu mini sikaturegea nyumba ya padiri. Sasa padiri amekaa nyuma wao na mapto. Una mapto ndio nyumba itakuwa safi. Ya kuona sponsor different. Ya kubembeleza sponsor different customer. Yote mali ya leo customer. Hakuna aju parare kama chapati za mambo leo na nguo iko hapa. Hakuna aju parare kama leso ya 1984 ya Museveni ya kukampaign na leso iko hapa. Nguo iko hapa customer. Hii ndio moda. Hakuna cha kesho. Ni leo tu nimechoka na customer wanitarudi. Naenda hivi na koja. Unafungua zingine dini kasi. Kasi unakuanga hapa everyday. Si unipatie namba nitakuja kuchukua. Mimi nataka customer wasai utarudi wewe ni Yesu. Customer karibu ona mali. Ona mali customer. Ona mali customer. Aya.